Sasa mse answer hivi. Una login kwanza, acha ni login yangu. Ah, alafu kama ni level 2 unaenda kwa wallet direct, una click hapa kwa recharge. Alafu enter amount. Kwa sababu ni level 2 weka 800, alafu click Kenya shillings. Ukisha click hiyo Kenya shillings, unakuja hapa, inakupeleka direct, una copy hii number, una click tu hapo copy, alafu copy success. Hiyo copy success ni umecopy hii number hii. Sasa what you do next, unaenda kwa M-Pesa. Unaenda kwa M-Pesa. Kama uko na M-Pesa app hivyo. Unaenda kwa send money, send money, send money. Send money. Phone number. Una paste. Uki paste phone number, ni ile ulikuwa umekopi hii sasa. Amount. Weka 800. Alafu you click continue. Ukisha click continue, una copy sasa hiyo M-Pesa code. Yangu imekata. Directive tu, una copy hiyo M-Pesa code, alafu una paste. So where you paste ni huku kwa, unaenda kwa, unakucha hapa, una paste hiyo M-Pesa message kama M-Pesa code kama hiyo, alafu una click I have made payment. Immediately inakuambia confirmed. Aya, fanya hivyo halafu niambie. Ana yoki tayari. Ha? Yoki.